wewe ili wewe mwenyewe uweze kusikia na uweze kukombolewa ili usife kwa dhambi zako bali uwe na uzima wa milele. Na wakati ndio huu jamani. Kama unataka gospel tracks ziko hapa. Imeandikwa na kizungu na imeandikwa na Kiswahili. Kuna wale wanaitishwa walikuwa kwa gari. Ni zabure. Zimeandikwa Kiswahili kizungu. Chukua, nenda usome, enda ufungue macho, ujue ukweli kwa sababu ukweli utakuweka huru. Ukweli utakuweka huru. Tukimalizia, ningependa kusema hivi. Kama wewe mwenyewe umesikia hayo maneno na kwa kweli umeguzwa kwenye moyo wako na umesikia kwa kweli Mungu kitu amesema ni cha ukweli, na mimi sitaki kufa niende jehanamu, na umeamua mimi kutoa kwa moyo wangu, si eti ni kwa sababu ninakuwa forced na anyone, nimeamua mimi nataka kukombolewa. Kukombolewa nimekuambia ni rahisi sana. Ni vitu vitano tu unahitaji kuelewa. Kuokolewa ni vitu vitano peke yake unahitaji kuelewa na maisha yako yatakuwa vile alivyo. Jambo la kwanza unahitaji kujua wewe ni mwenye dhambi. Ujue wewe ni mwenye dhambi na hauwezi ukajikomboa. Bila kukubali wewe ni mwenye dhambi basi utaishi kwa dhambi zako. Hutaweza kukombolewa. Jambo la pili lazima usikie habari njema. Hii habari njema ni jinsi Yesu alikufa akazikwa na kufufuka kwa sababu ya dhambi zako. Hiyo ndio habari njema, lazima uisikie. Na jambo la tatu lazima uielewe. Kuna watu wanasikia Yesu alikufa lakini hawajawahi elewa alikufa kwa nini na kwa nini ilibidi Yesu afe. Lazima uelewe kwa sababu ukielewa utajua maana ya damu ya Yesu, kwa nini damu ya Yesu ilibidi mwagike. Kwa sababu bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Na uelewe kuwa ilibidi Yesu aje amwage damu yake kwa sababu yako hainge kukomboa. Na jambo la tatu, ukishaelewa basi wewe lazima uamini. Kwa sababu bila kuamini watu wengi wanaelewa kuwa Yesu aliwakufia lakini hawaamini. Unaweza elewa ujue lakini ukose kuamini. Na bado utaenda jehanamu. Kama uamini, unajua, lazima uamini. Na kuamini, hatuamini kutoka kwa ubongo wetu, tunaamini kutoka kwa nyoyo zetu. So lazima uelewe kitu vizuri ndio kiteremke kiwe kwa moyo wako. Mpe ndugu yetu atupatiane pale. Muongeze hata hizo zingine hizo. Mpe zote. Msafu. Na ukisha elewa lazima uamini. Na kuamini ni muhimu sana kwa sababu ukishaamini basi inamaanisha umekubaliana na Mungu kuwa haungejikomboa bali ni yeye mwenyewe peke yake angekukomboa. Na baada ya kuamini ndugu yangu ni kuongea. Kukiri. Confession, kukiri. Biblia inasema out of the abundance of the heart the mouth speaks. Ukishajua kuwa Yesu alinikufia basi wewe unamwambia Mungu nimeshakubali. Mimi nishaingia kwa moyo wangu na nimeelewa kwa nini ilibidi umwage damu yako. Na kutoka leo nimekiri kuwa nimeokolewa, ya kale yaondoe na nipe mapya. Na acha nikuambie ukishakiri uambie Mungu nilikuwa mwenye dhambi na nimekubali hii damu ambayo ulimwaga kwa msalaba kwa sababu yangu. Basi hakuna kitu kingine, umekombolewa. Biblia inasema na utakuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, yale yote ya kale yamekwisha, na utapokea Roho Mtakatifu. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuonyesha yale ambayo yanakuja, kukuprotect, kukuweka usije ukajipata kwenye lawama. Mungu anakuweka. Na ndio hiyo inaambiwa wewe mwenyewe lazima usikie ukweli
na uelewe ukweli na ukubali huu ukweli na wewe uweze kukombolewa. Na ndugu yangu, Biblia inasema, now therefore there is now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Those who walk not after the flesh, but walk after the Spirit. Hakuna tena lawama. Ukisha kombolewa hakuna tena lawama kabisa. Hata mtu akikuambia wewe unaenda jaho, mwambia pana, mimi nisha kombolewa. Hakuna tena lawama. Na Mungu atakuweka vizuri. Atakusaidia. Na wewe hautaweza potea tena. So kama wewe mwenyewe umesikia haya maneno na amen, kuguza kwenye moyo wako na ungependa kukombolewa, basi ni rahisi sana. Sisi wenyewe kama umeshasikia tayari, that's the first point. Ya pili ni kuconfess. Lakini uwezi confess kile mwenyewe haujui. So since nishakwambia na umeelewa, ningependa popote ulipo, kama wewe mwenyewe umekubali haya maneno, inamisha kichwa chako. Sitambia mtu aje hapa kwa sababu si mambo yangu, ni wewe na Mungu wako. Ni wewe ndio unajua kama unadanganya Mungu ama unamwambia ukweli. Popote ulipo, inamisha kichwa chako na tuweze kuconfess au kukiri pamoja. Na turudie, Bwana Mungu, naja mbele yako sasa hivi. Nakubali kuwa mimi ni mwenye dhambi, na nakubali kuwa ni wewe peke yake ambao ungeweza kunikomboa. Singejikomboa kwa sababu mimi nimejaa na dhambi. Ilibidi wewe Yesu uje umwage damu yako kwa msalaba ili mimi nikombolewe. Na nimepokea huu ukombozi, hii damu ambao uliimwaga msalabani, nimeipokea kwa imani. Na kutoka leo nifanye kiumbe kipya, mwisho mwelekeo wa maisha yangu ukue tofauti na mahali nilipotoka. Nioshe kwa damu ya mwana kondoo na unifanye mzima tena. Naomba haya na kuamini, amen. Nakwambia ndugu yangu.